huku. Utagonga mawe ndio Nairobi. Nairobi. Mimi nilikuwa nakwambia Nairobi. Wewe unaniambia tumefika Nairobi. Ati ngo ile bus. Sijui. Wewe unajua bus ngapi ziko Nairobi? Nilikuwa najua tu pass moja. Ati kuja hapa Kenchi. Wewe unajua kuna Kenchi ngapi Nairobi? Sichwangi. Wewe. Eh. Kwanza weka hii simu. Weka hii simu hapa ni Kanairo utapigwa ngeta. Utapigwa nyongolo. Sema nyongolo. Chongolo. Nyongolo. Nyongolo. Utapigwa ngeta Nairobi mtu ashikangi simu hivi hivi. Eh. Unapigwa ngeta mara hiyo hiyo. Siko nimejua. Eh, Nairobi. Ha, na wacheza na Nairobi ni mnoma. Unapigwa ngeta haraka sana na wase. Na brate kopo. Nini? Wewe unashika simu yako. Amini wa Nairobi. Wewe wa kukam. Wewe unajua mwizi pia anaangalianga mtu. Eh. Wewe ni wa kukam. Sema wewe ni wa kukam. Mimi ni wa kukam. Kam ya? Eh. COM. COCUM. Eh. Wewe ni wa kukam. My friend, weka simu, utaibiwa, weka hii simu. Hapa ni Kanairo, sema Kanairo. Utapigwa nyongolo. Yes! Unakwambia mtu ashike simu hiyo hivyo, unasikia? Mtu utapigwa ngeta? Utapigwa ngeta? Karada hapa sio Western. Nimesikia hapo. Umesikia wacha ninunua hapa credit. Sawa bro. Karada, macho hii, kaka si ID. Unapata? Sawa brate. Na nimesema weke simu bro. Sawa brate, nimesikia hapo. Sawa. Huyu jamaa amekaa kwa sana. Sina kwa namba yake. Sasa. Acha nijaribu huko. Sato. Eh. Fiti. Eh. Karibu sana hii Nairobi. Eh. So nikuulize aje. Eh. Kuna kadi nilikuwa nafanya hapa. Eh. Simu kago kaisha nare. Oh, kamisha yako? Eh, kamisha nare. Eh, brate huku kuosi watu wa Nairobi nyinyi wazuri. So uko nataka aje. Hii wazuri iko sana. Kuna watu na unafaa kuogopa. Eh. Kiona mtu ako na katabe. Nyinyi wazuri iko hata kuna brate mwingine nimemwachia pale. Jua alikuwa anaenda wapi lakini amenimwacha pale. Alikuwa mzuri sana. Atakuja tu mpatane. Mm. So yako imeisha na alipia imeisha credit. So unaweza nisaidie na yako. Ulikuwa unataka hata heli nikuwekee credo. Lakini sikuwa na credit. Haina wasi. Eh. Si haya choni sitaweza. Wewe ni mzuri iko? Wewe usiogope. Eh. Hai. Unaogopa ni? Nimekwambia mtu akiwa mtu wa kitabu ufai kuogopa. Na sikuamini iko. Kuna jamaa use amepiga ruko namna hiyo ufai kuogopa. Whose hearts will you be safe? In whose hearts will you be safe? In whose hearts will you be safe? Ai, Buddha. Eh. Usiogope. Sawa. Sawa, acha nikuje. Patan. Ah, wewe ni mzuri. Ah, thank you. Ah, chukua hiyo plato. Kama kimeumana. Kimeumana. Hey, brate. Kuna jamaa nimepatana naye mzuri hapo. Amesema kwa ati nichukue kwa credit. Umwache iko simu yangu. Alafu ata nipeleke kwa credit. Wapi? Amekuwa hapo. Wapi? Pale. Ndio akanitumia kwa credit. Ah, wachana na yeye. Wachana na yeye ajipange. Ameendeko na simu. Akona simu yako? Eh. Hey. Nilikwambia usitoe simu. Nilikwambia nini? Nilikwambia usiwe simu yako hapa ni Kanairo. Ako wapi? Kuja unionyeshe ukijana kwa wapi? Amekuwa hapa. Hapa. Amekuwa hapa? Eh, amekuweko hapo kwa hii ni miti yako. This man. Kwa hii hapa. Alikuwa ameposti kwa hapa. Bro, nilikwambia usiwe simu, ndio? Nilikwambia ni Kanairo, hii sio Western. Brother, nisaidie. Hii sio Western. Nisaidie. Nilishakusaidia before hapa. Amekuwa hapa. Nilikusaidia nikikwambia uweke simu kwa mfuko. Nilikuwa nishakusaidia nikwambia weka simu kwa mfuko. Sasa hizi angalia. Siku juu yako niliamini iko. Ukijua yako nini? Niliamini iko. Nisaidie kwa tu jamani amevaa hivi. Alikuwa ame. Ah, mimi already. Alipokuwa amevaa anafanana na simu yako. Mteja paka rudi Western sasa. Twende nyumbani bwana simu ina hapo. Amenua simu yako 50 bob.
Simu yangu. Atakuibia sasa hii koti na hii ndio blanket yako, twende. Sasa natoa wapi simu nyingine? Ayele.